Ndugu zanguni katika imani, mimi baada ya kusali na mmoja wenu mbele yangu alivaa kikoti kimeandikwa beti. Sijui beti nini, sijui. Nadhani mambo hayo ni mambo ya haramu katika Uislamu. Kwa hiyo nyie tumeonelea kwamba nyie vijana wa Kiislamu kwamba tunazuiliwa kufanya tangazo ambalo linatumiza kwenye uharamu. Tukaona bora sasa sisi tukubadilishie, tukuwekeni kitu ambacho ni sahihi kwenu. Lakini nataka kuambia kitu kimoja. Nyie kuvaa nembo ya Islamic Foundation kwamba ni automatically nyie mnakuwa ni mabalozi wetu. Sisi hatutangazi biashara kama wanavyotangaza wengine. Sisi tunatangaza biashara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa inatakiwa nyie muwe mabalozi wazuri kwamba hata akhlaki yenu iwe ni nzuri. Lakini sisi tunaamini kwamba waumini wenzetu tukikupeni hizi tuna uhakika 100% hamtofanya haramu na hamtoutangazia Uislamu haramu, kwa hiyo watu wakapata contradiction na dini yetu. Kwa sisi ni matumaini yetu kwamba mtakuwa mmetumia vikoti hivi kwa uhalali na kuwa mabalozi wazuri, na tunategemea Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie iwe katika mizania yenu siku ya kiyama kwamba mnatangaza dini ya Mwenyezi Mungu, mnatangaza vyombo vya Kiislamu. Kwa hiyo sisi tunasema tuko pamoja na tunamomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kukuongozeni. Na kusali kwetu sio mwezi wa Ramadhani tu jamani. Mimi najua wengi sura zenu naziona hapa na matumaini yangu wengi mtawaalika wengi kuja katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Islamic Foundation. Asante. The Islamic Foundation.